Ni matumaini yangu malipoto nisikiliza upo salama kabisa. Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, ukiwa nami Papa Masifa na UK. Siku ya leo tutakuwa tunaufanyizia wimbo wa Mylove, kufanyizia uchambuzi, tuta tuangalie kitu gani kimefanyika kwenye wimbo huu, kitu kizuri na kile ambacho hakikuwa kizuri. Kama haujaona wimbo huu, tafadhali ningekualika kwenda kuangalia kwenye YouTube. Kwanza nitakwenda kuanza kuangalia video imefanyikaje, kitu gani kimekuwa kizuri kwenye video. So kwenye video, to be honest, kwa intro ya video haijawa nzuri sana. Haijawa nzuri kwa sababu kuna hiki kitu kiamba hii intro ambayo inalia hapa mwanzoni nimeisikia kwenye kazi nyingi sana. Sidhani kama ni ya studio, nafikiri labda ni kwenye video ndo wameitia hii intro. Lakini kama ni ya studio na producer ambaye ameproduce atakuwa hajafanya vizuri, kwa sababu sio kama hajafanya vizuri, iko kwenye nitatia hata kwenye kuna kazi moja ya kijana mwingine ambaye amewahi kuitia kwenye wimbo wake wa aina ya Bongo Flavor ambaye anaitwa King Fanatic. Au ukienda kuangalia King Fanatic ukiandika King wewe, utakwenda kuona wimbo huu nao na utaenda kuona hiyo intro ambayo ameanza nayo kwenye inani hapa. Na ukiangalia hizi madrum hazina nafasi kwenye hapa kwenye hii kwa kufungua nayo video. Na fikiria ingekuwa vizuri kwenye hii hapa kwenye hii, kwa sababu gisi wametia, wangetia hata kama mtu au yeye ambaye ameimba ipo kanisani, maybe anatembea na kitabu kanisani. Lakini nafikiri ndo director na muongozaji wa video ameamua kufanya hivyo. So lakini mimi kwangu hajakaa vizuri. Sijui wewe ambaye unanisikiliza na kutizama una lipi la kuongea. Cha pili, sijui kama ni ndo bwana Stefani ameamua kuwa anafanya nyimbo zake kama zinafanana. Ukisikiliza salama na hii Mylove, utakwenda kuona kama kuna ile kama kufanana kidogo ya zile ngoma the way zinaanza, utaona kama kuna kufanana kidogo. Ukitaka kujua au kuona kama yana ukweli haya ninayoongea, tafadhali ningekuambia au ningekuomba uende kuangalia wimbo huu kisha au zote mbili ya Mylove pamoja na Salama, uone kama kweli zinakwenda kama sawasawa hivi sambamba. So hiyo ni kitu kimoja ambacho nimegundua. Na video quality ni nzuri. Ndugu Gerard anajitahidi sana kwa quality, but hapa kuna kitu nimegundua, sijui kama kuna mtu mwingine ameona. Na hii nafikiri ni wasanii wengi, mara nyingi naona na notice wengi wasanii wa Marekani wakati wakirekodi video huwa wafanyizie mazoezi. Na hii hapa naona kama hakuna mazoezi ya msanii ambaye anaperform wimbo kama ameufanyizia mazoezi ya kuperform ule wimbo. Na leo nilitaka niongee na ndugu Stefani, tuongee naye kwenye hii uchambuzi. Lakini nimeamua kufanya tu uchambuzi kwa sababu nitaweza kumwalika tena kwenye kipindi, ili tutakwenda kuongea yote ambayo ningeongea naye hapa kwenye uchambuzi. So ukiangalia Stefani, the way ana perform, for me ana perform yani performance yake iko low sana. Kwa sababu gani? Ukimwangalia hata wakati anaimba utaona kwamba unaweza fikiri labda haimbi. Haimbi kabisa, hata midomo yake na the way, maybe sijui ni editing, iko kama maneno yake hayatoki the way gisi anaimba. Na hii ni kitu huwa naangalia sana wasanii wengi. Kuna wasanii wanajitahidi katika nikiangalia kama msanii kama ndugu Joshua Promise, hata hapo ukikwenda kumwangalia the way ana perform utaona kama kuna utofauti. Sijui kama ni kwa sababu ya uzoefu, lakini Stefani, to be honest, kwenye performance kwenye huu wimbo haja perform kwenye nani the way gisi angestahili kuperform, kwa sababu hajavaa uhalisia. Yani anaimba kama yeye sio mwenye ameimba wimbo huu. Lakini hicho ni kitu kile nimegundua, siseme kwa ubaya, ni vitu tu tunajaribu kukosoa. Na sijui kama ni kamera, ni editor. Ukiangalia vizuri maneno yenye anaimba na the way ananani yanakwenda kama na kama yani hayako sawasawa hivi. So hivyo ni vitu vingi nimeangalia. Na kitu cha kushauria pia kwenye kuimba,
Ndugu Stefani, nimejaribu kugundua kwamba kuna style, sijui kama ndo mimi kama nimeyaona vibaya mtanisamee, lakini naongea yale ambayo nayaona hapa. Unaona kwa wakati unaimba, sijui kama ni wao wanasema, mtu mwingine anasema anaimba na mafieri, yani ana the way anaimba natia na kinywa chote, yani sijui anakitia hivi tofauti na the way labda anaongeaka au venye anaweza imba normal. So hiki ni kitu kingine kile nimegundua, kama watu wengine wasichana watasema kweli anaimba na mafieri ukimwangalia na sura gisi ana, sijui kwanza ni sijui ni mafieri kwa sababu yuko ndani ya Yesu vitu kama hivi. Nimetaka the way amevaa, nafikiri the way amevaa imependeza sana, mavazi wote wawili wote ambao wameonekana kwenye video hii wametisha sana kwenye mavazi. Na kwenye audio pia nimejaribu kuangalia audio, ni si, ngoma haijasikika vizuri kama gisi ngoma imesikika kwenye wimbo wa Salama. Sijui kama ni mimi tu ndo mwenye nimesikia, na ningeomba kama na wewe ungetaka kuona hayo pia tafadhali uende kutembelea kwenye YouTube ya Stefan ili uende kusikiliza haya. Nimependa sana madada ambao wameonekana kwenye video hii kwa sababu wameperform vizuri kabisa. Nimetaka the way wameperform kucheza na kuvaa uhalisia wa wimbo. Ukiangalia the way yani sehemu zile wanaonekana wanaonesha uhalisia wa wimbo, lakini hapa kwenye Stefani hiyo ni kitu kile nafikiri kwa the next video utajitahidi kama kuonyesha kabisa uhalisia na kuvaa uhalisia unaimba, kwa sababu mtu kama unaimba sijui kama kuna, kwa sababu kuna watu wale wakionekana wakati wanaimba video huwa hawapendi kuimba ya kutoa sauti. Wakati mtu anarekodi inabidi utoe sauti wakati unaimba, na hata cameraman anabidi au director anabidi asikie kabisa sauti ya mtu mwenye anaimba, kwa sababu hata wakati anafanya editing ile awe anasikia sauti yako na ile sauti ambayo inaimba zinaendana. So hicho ni kitu cha kunani nimegundua, lakini wimbo mzuri, unasema Mylove ni wimbo mzuri nimeona. But wameshirikishana wasanii watatu, wengi wanajiuliza kwa nini. So nitajaribu kumpigia ndugu Stefani hapa tumsikilize anasema nini kuhusu kazi. So najaribu kumpigia ndugu Stefani tuone kama atatuitikia simu ili tuweze kumuuliza maswali haya ambayo tulikuwa tuko nayo ili aweze kufafanua. Alo? Yes, hello. Za saizi ndugu, sijui unaendeleaje huko? United States, shukuru Mungu kabisa tuko wazima. Nasikia kama huko kwenye gari, sijui tunaweza tukaongea mawili matatu. Tunaweza lakini ndo naelekea kazini. Oh, pole sana. Mimi itakuwa kwa haraka sana. Natauliza maswali mawili au matatu, na ikiwa nitapata majibu itanisaidia sana. Nili kwanza hongera sana kwa kazi ambayo umetoa. Hiyo ndio ya kwanza. Asante sana. Swali ya kwanza nataka kwa sababu kwa kufuatia mafans na the way wanajiuliza, na mimi nichukue nafasi kuuliza hiyo swali kuhusu kwa nini tumeona hii, nafikiri ndo ya kazi yako ya pili kutoa. Kama ni kazi ya pili kutoa, kazi ya kwanza ulitoa ilikuwa Salama, na hii ndo ya pili ambayo inaitwa Mylove. Mylove ya Salama uliimba na watu ulishirikisha ndugu Boniface pamoja na James ya Nguvu. Tumeona umekuja na Mylove nayo umeshirikisha tena Boniface mara hii ukakuja na ndugu Joshua Promise. Je, tunauliza sisi kama mafanzi na mafanzi wa Masifa Entertainment tunataka kujua kwamba hakuna uwezekano au ni kwa sababu hauna uwezo wa kufanya kazi yako wewe kama wewe tukusikie kwanza? Okay, swali nzuri sana. Ndiyo. Mimi kitu ninachoweza kusema ndiyo si kwamba naweza shinda kufanya mwenyewe. Ndiyo. Na weza nikafanya mwenyewe ndiyo. Ziko nyimbo nyingi sana ndiyo ambazo nafundisha kwa yani sehemu nyingine tofauti ndiyo,
ambazo nazitunga mwenyewe mwanzo mwisho. Ndiyo. Na sidhani kwamba naweza nikashindwa kuziimba tena mwanzo mwisho. Ndiyo. Lakini niseme tu, kwanza nianze kwa upande wa Boniface. Ndiyo. Kitu ambacho haufahamu, labda Boniface ni ndugu yangu, ni mdogo wangu kabisa. Ndiyo. So ninapokuwa naimba mimi, yeye ndo anakuwa yuko kwenye kompyuta, yani yeye anakuwa like producer. Lakini pia hata anapokuwa anaimba yeye, mimi nakuwa niko producer. So inakuwa iko easy mingi kwa kuimba naye. Inakuwa iko easy sana. And sichojua pia ni watu tuliwahi kuishi muda like miezi zaidi ya 8 tunalala chumba kimoja, kitanda kimoja. So ziko zile promises. Una ndugu samani, kwa sababu naona uko na muda utakuwa mwenye mchache, inabidi nataka tujue au uambie watu ni ambao wana waamini kama una uwezo wa kutoa kazi yako mwenyewe. Je, kuna uwezekano as maybe in the future kuona wewe ukitoa kazi yako wewe kama wewe? Yeah, ninaweza and I wish, but kwa sasa hivi itakuwa na ugumu kidogo cause niko na dogo and nafanya naye kazi. Ndiyo. Cause hata kwa wimbo huu uliona mwanzo ilianza na jita hilo inasema Gold Music. Ndiyo. Yani kundi yetu, so nikisimama like kundi ni ngumu kutoa mwenyewe, lakini si kwamba nashindwa, naweza. Okay, asante sana. Yeah. Tunataka utueleze kwa ufupi unataka kutuambia nini kuhusu wimbo huu wa Mylove? Kitu gani unataka kuambia watu? Ili watu, kwa sababu mtu anaweza kusikiliza wimbo akashindwa kuelewa. Sasa napenda utueleweshe hapa kupitia Masifa Entertainment. Yeah, katika Mylove nimejaribu kuzungumzia upendo wa Mungu mwanadamu na mwanadamu na Mungu. You know, kuko ile Biblia inadai na kusema ya kwamba sote ni bibi harusi wa Mungu. Ndio. So na mtu akiwa bibi harusi wa mtu, imana ni mpendwa wako, ni mpenzi wako, yote hayo yanakuwa hivyo. So Mylove najaribu kuzungumzia upendo wa Mungu na mwanadamu. Ndio. Hivyo. Yeah. Okay, asante sana. Sisi tulikuwa tuna mengi ya kuongea, lakini kwa sababu uko njiani unaenda kazini, na tutataka kuachie muda huu, lakini kwa haya majibu ambayo umetupatia nafikiri itakuwa na majibu yale ambayo washabiki wengi walikuwa wanauliza, na tutakuja kutafuta nafasi nzuri kuongea. Naona imekatika.